Mimi naitwa Elizabeth Lema kutoka Cornwall, Tanzania. Niko nawe nikiendelea kukuonyesha product ambazo ninatumia kwa ajili ya kuslow down au kupunguza umri, slow down aging process. Lakini pia una tatizo la pressure au cholesterol? Tumia Allium Natural Medicine kutoka Cornwall, Tanzania. Allium imesajiliwa na Wizara ya Afya kwa namba TZ17TM0036. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie 0626-888-111 au 0736-998-855 na 0713-306-263. Kusaidia kuelewa jinsi gani unaweza kufanya. Kwa hiyo tunapoendelea kuangalia hii video utaona hapo nitakuonyesha product ambazo ninatumia asubuhi na jioni, na hii formula nimeamua kutumia kwa siku 30 ikiambatana na flaxseed oil. Na hii itasaidia mwili wangu kuweza kupambana na muda unaopita. Huu muda ambao wanawake wengi wanaopitia, na pia itasaidia kupambana na magonjwa yanayoambatana na umri, kwa sababu katika umri wa miaka 45 50 hapo kuendelea ndio umri ambao watu wengi wanapata kisukari, pressure, magonjwa ya moyo, magoti, yani magonjwa yanayoambatana na umri. Kwa hiyo matumizi ya hizi herbs yatanisaidia sana kuhakikisha kwamba ninaweza kuvuka hii hatua katika mfumo mzuri bila kuwa na magonjwa na mateso mengi. Karibu sana, ambatana nami. Hizi ndio supplement nazo meza leo. Leo hapa naenda kunywa chai. Nimebeba hapa hebo mbalimbali, nimechanganya vitamin C. Hapa kuna adansonia, kuna marum, kuna fenugi. Fenugi ni combination maalum sana ya hormone balance. Lakini pia kuna allium kwa ajili ya detoxification. Hizi zote zinafanya detox. Kwa hapa hizi ni asubuhi ni kinywa chai, lazima ni meze zote. Kumbuka tunachokizungumzia hapa ni premenopausal na ku slow down aging process, kuhakikisha kwamba mfumo wa rejesho unafanya vizuri na kutokuwa na uzito usioeleweka. Nimechukua hapo ili muelewe kwamba hii ni Cornwall Tanzania product, na mimi ninatumia hizi daily. Nilikuwa nimeamua nitatumia kwa mwezi mzima bila kustop. Baada ya mwezi nitaacha. Kwa hiyo nitakuwa nimeona progress. Cornwell Tanzania ni kampuni inayotoa huduma za tiba mbadala zilizothibitishwa na serikali na taasisi husika. Tunatoa huduma za professional diagnostic, natural medicine, acupuncture na tinsel therapy. Product zetu zinapatikana nchi nzima. Tunatoa mafunzo ya tiba mbadala. Ofisi zetu zinapatikana barabara ya Al-Hassan Mwinyi, Victoria, jengo la Tanzanet Park, ghorofa ya pili. Wasiliana nasi kupitia 0713 306 263 au 0626 888 111. Mitandao ya kijamii Cornwell Tanzania.